Unanichukuliaje mimi? Mwanaume malaya sana wewe, sijapata kuona kwenye hii dunia. Hivi unaniacha mimi hapa ndani, unasema hela huna, alafu unaenda bao, unaenda kwa upo na wanawake huko, mnalewa, mnakunywa, mnakula. Mimi nimekaa hapa ndani na kusubiria mume wangu tanitumia hela, kumbe wapi? Mbona mwanaume mbaya sana wewe? Hivi mbona unaloa kishetani? Sijapata kuona mwanaume kama wewe kwenye hii dunia, mwanaume mshenzi wa tabia wewe. Mimi nakaa hapa nyumbani na kuvumilia, huna hela. Mke wangu sina hela. Kumbe unaenda huko baa kuenjoy na wanawake zako. Mwanaume una tabia chafu, sijui umezaliwa kipindi gani wewe. Shenzi wa tabia. Hivyo. Unaweza ukanipa jina la kungwi wako yoyote yule ambaye amekupa masomo wewe. Itakusaidia nini yani? Yaani itakusaidia nini mshenzi kama wewe? Litanisaidia kujua kama wewe ni msungu au sio msungu. Mimi msungu? Wewe unajionaje? Hivi unanichukuliaje mimi? Hivi unaona ninavyokaa kimya na kuchekea tu na unanichukulia poa eh? Oya. Sikia, mimi mwenyewe msenzi vile vile, unajua hivi? Ungekuwa sio msungo, usingeweza kuongea kwa sauti ya juu na mwanaume wako ambaye amekufanyia wewe sala ya kukuweka ndani. Viola. Mimi kujishusha kwako, usinione mimi ni mpumbavu. Usinione mimi ni mjinga. Nasisitiza tena. Ungekuwa sio msungu, usingetoa miguu yako. Mguu mosi, mguu pili, kumfuata mume wako ba. Unajua nina hazi gani pale ba? Wewe ni mume wangu, ni mali yangu. Yaani wewe usikuniambie chochote. Eti kwa nini unyenyewe nini? Yaani hata nikukuta wapi nakufuata na nakuchamba vizuri na naongea na ninapigana hata na wewe mwanamke ambaye nimekukuta naye. Wewe vipi? Unanidhalilisha. Unaniaibisha. Unajua nina hazi gani pale ba? Unajua nina thamani gani pale ba wewe? Kwa hiyo ba una thamani kuliko nyumbani kwako? Kuliko kwa mke wako? Samani yako unaenda kuionyesha ba, si ndio? Wazungu wanasema I will show you. Nitakuonyesha. Ni nani? Selemani we sele. Uliwaonyesha wangapi kwenye hii dunia mshenzi mkubwa we? Mtazame. Selemani weka baba ya. Sele. Selemani weka baba ya. Sele. Selemani. Sasa unabeba begi, unabeba nguo, unaenda wapi sasa? Unapaza sauti. Unaongea kuwapa faida majirani, kuwapa faida watu wanaotuzunguluka. Mimi ni mshenzi, ni malaya, sikujali. It is okay. Cool, madam. Sele, sikia. Ete kwanza hivi. Cool, madam. Sele, mmeongu. Tulia. Sele, mmeongu. Viola. Sele, mmeongu ni asila tu hizi. Unajua, mimi ni negativi. Mimi sikutarajia kabisa kama naweza nikaongea maneno kama haya. Ukafikia tu ukaenda kuchukua ndani uondoke. Sasa unaondoka moja kwa moja unaniacha na nani mmeongu, lakini mbona unanifanyia hivyo? Mmeongu nisamee, ni asila tu. Mimi sikupanga kama naweza nikaongea maneno kama hayo. Nisamee tu mmeongu. Hichi bado nina wivu japo na maumivu. Kulipenzi. Hapo hizi kama zewe shit. Kama vipi tumwite mhudumu aeke ugo? Mhudumu aeke tuweke ugo. Sasa
Sasa tumeanza kula kuanzia asubuhi ya zuhuri. Basi niangalie utaona. Ndio mzuri wewe, yani tofauti na ile jini langu kwa hiyo mbaya. Kwanza mwanamke mwenyewe anamtesa na mateso, huwezi kuamini. Kuna mda mwingine ananipa chai kwenye chupa ya chai bila kikombe, ananiambia kunywa hivyo hivyo kwenye chupa ya chai. Kuna mda mwingine mimi mswaki wangu si upo, lakini anauficha mswaki wangu, ananiambia piga mswaki na kidole. Tukitoka hapo tukifika nyumbani tunakula wali na mchuzi, tutapika vizuri. Unajia kwenye beseni. Anakisha lini? Cheers. Ekwambia, laha jipe mwenyewe, usisubiri upewe. Hapo mfukoni imebaki laki na thelathini. Ponda maji kufa kwaje. Tumalizie hapa barabara. Ndio kwanza saa 6 usiku mpaka ikifika asubuhi tuhakikishe hamna kitu mfukoni. Upo? Nipo nyonyo. Upo titi? Nipo nyonyo. Upo pambe? Nipo. Sema wewe. Laa sana kuwa na mwanamke unafanana na yake. Wewe kipindi mdogo wageni walikudondoa. Ndio maana kikosa kwa kila kitu. Mudumu! Hapa sikiliza, hii sikisangani na pombe kali. Pombe kali na makata, tulewe vizuri. Mimi nimesikia ugoro au mkojo. Kwa kusema pombe kali hapa, kwa sisi tutaelewa na vichwa vyetu hivi. Hapa hakuna kurudi nyumbani, turudi nyumbani, turudi nyumbani. Kata nivunje na limba. Naipa. Nipe hela kwa nishu. Naipa! Ela nakuta. Simi yako inaita rana nani? Sirudi nyumbani nimekwambia! Bado sijapokea kumbe. Wee! Sirudi nyumbani! Mbwa mweusi kapu ya mbwa unanifuatilia nini maisha yako wewe? Unanifuatilia maisha yako ya kuhusu nini? Ondoka nini unaenda kwenu! Mpige busu. Mpige busu kwa busu. Baba, mwana, kumbe tumelala wote. Una maana tumelala hapa hapa? Eh. Oh my god. Oh my godness. Sandi hajarudi baba. Hajarudi? Hajarudi. Anyway, mimi naona bado hakuna kitu kibaya kwa sababu yule ni dereva wa bodaboda. Kuna uwezekano mkubwa sahihi alipata ruti ya mbali. Labda amepata mtu anataka kwenda Bagamoyo Kiwangwa huko. Labda kachukuliwe mida saa 4 ile saa 5 ya kufunga kazi ndio akaenda huko. Saizi anarudi, tusiwe na imani mbaya. Zaidi tutengeneze hofu. Ikifika jioni basi twende vituo vya polisi au la twende katika hospitali zote kubwa tukamwangalie mwenzetu, aidha amepata ajali au kuna jambo lolote kubwa limemkuta. Baba, mimi huo ndo wasiwasi wangu. Yaani sio shida yeye kurudi. Shida huko alipo yupo salama. Kwenda kapata ajali au kamgonga mtu amemkamata amefungwa huko yupo polisi. Yaani mimi baba hata siri. Na bora yani agonge yeye kuliko yeye kugongwa. Yaani kwa sababu kuna uwezekano tumekaa hapa kumbe yeye kashagongwa. Alafu sie wala hatujui kwamba mtoto kagongwa huko. Katulia tuli. Kwa hiyo mimi napata sana hofu kwenye yeye kugongwa. Kugonga itakuwa heri ni kwamba yeye ndo atawekwa ndani. Lakini akigongwa yeye ndo atachukuliwa atawekwa ndani yeye.
Yani kuna utofauti. Akigonga yeye ni kwamba yeye anapelekwa polisi. Akigongwa yeye anachukuliwa anapelekwa hiyo hospitali. Yaani Mungu tu amlinde huko alipo. Asigongwe huyo mtoto. Baba. Si ndio? Mpenzi wangu ngai. Ah, huyo hajagongwa. Mpenzi wangu ngai. Mpenzi wangu ngai. Mpenzi wangu ngai. Baba wa yari. Baba wa yari. Nakupa historia fupi ya mimi na huyo mzee huyo kana hapa chini. Huyo ni bwana hapo wazazi wangu mimi walivyofariki. Ndio amenilea until now. Mpaka ndevu hizi zinaanza kutoka na kuoa wewe. Sele. Ndio narudi asubuhi umelewa. Watoto wa mjini wanakalia wanasema sasa ni rai na mlalia nani wakati ulisi nimepata ukubwani isiela nazuga saive za ulisi tu. Ha, mtoto hajagongwa. Umerudi safi kabisa. Utanulia mafuta yako. Mpenzi wangu ngai. Mpenzi wangu ngaye mpenzi. Baba unaona? Unaona kazi ya mwanao? Mwenyezi Mungu naomba unijalie na subira hii. Ikiendelea kaita nshinda nitakuja kumvaa mkononi mtoto si wangu nimtie mambao huyu. Nimpige mambata huyu. Huyu mtoto ukachukua akili za nani babake hakuwa na akili? Rafiki yangu, huko uliko haukuwa na akili. Umeniachia jaka la moyo, yani napata shida unaniliza. Bora hata mwenyewe ungekuwepo ukapambana na visanga vya mwanao katika dunia. Mtu sio ndugu yangu, ni urafiki tu. Basi baba. Vinaumiza vitu vingine kwenye moyo, vinaumiza. Basi babangu. Yaani sisi tunakesha hapa kumwambia yeye mema kumbe yuko huko analewa. Mimi mwenyewe naumia baba. Mwanangu lia. Naumia. Wewe lia kwa sababu ni vitu vya uchungu. Wewe Viola, njoo kupiga cha asubuhi kimoko. Ha! Hapana. Yaani, ngoja. Hapana bwana, fungua mlango. Nipige mimi cha kimoko. Seleo. Acheni nijivune. Wakati wako achukia yanune. Sikuachi mpenzi wangu. Tuwapendane mimi na wewe. Wao kina wahusu nini? Jamani, tuwapendane mimi na wewe, wao na wahusu nini? Hapo kuna vinanda. Unajua unasema kila nyuki anatua kwenye ua alipendalo. Wewe ni ua langu shani. Hii kanichumu. Wewe ni ua langu shani. Hivi usiku ndo nini ile seli akanisusia? Yaani umenisusia luti. Nimehangaika nalo wewe. Kuja kuelewa mzangu umelala. Kuna vitu mimi kangu haviwezi wewe. Unaviweza wewe, kakufundisha nani wewe? Najua mimi napenda ukorofi lakini. Mtoto uchuki. Uchuki. Alafu najua kitu. Somo yangu alivyonifundisha hajaniambia kama kuna kuchoka. Hajaniambia kuna kumgaili. Wala kuna kumwachia. Mimi najua mimi ni zaidi ya mke wako bwana. Nimemzidi. Sana. Sana. Basi tukamalize. Yaani kitu unachokipenda uniruhusu nitembee. Naje kuhusu tembee. Oh,
tell